Tazamaji, endapo una deni la bodi ya mikopo ya elimu HELB na hujalipa deni lako, basi huenda ukakamatwa. Bodi hiyo inawadai wa Kenya 1,074 waliofaidi na mikopo hiyo tangu mwaka 1974. Noel Munguti na taarifa hii nyingine kwenye mseto wa taarifa. Thank you. It's not about member, but... Jeledi wa wizara ya elimu na bodi ya kutoa mkopo ya elimu HELB unaelekezwa kwa Wakenya waliokwepa kulipa deni walilopata wakiwa vyuo vikuu. Bodi hiyo inawarai waliosaidika kuwajibika na kulipa, la sivyo watiwe mbaroni. Maafisa wa wizara ya elimu na wale wa bodi hiyo pia wanashirikiana na kaunti za Bomet, Kakamega, Taita Taveta na Busia ili kuwasaidia wanafunzi wake kukabiliana na changamoto za fedha masomoni. We are also going to partner with our law enforcement agencies to track down those that are holding the defaulters that are holding jobs and yet reluctant to stand up to be counted as reliable and responsible citizens of our country.